Ombe ni msi mama yake, unajua ule mtoto ni mdogo eh? Mtoto mdogo na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto ina amekaa kwenye mazingira mara hivi inakuwa kitu kizuri unajua kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto unajua mimi naangalia sana kwenye mtoto unajua mtoto ule ni mdogo unakuwa unamtesa mtoto pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha unajua vitu unajua hivyo kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia kwa mimi sio mama mama mwenyewe ndo mjuaji nimeziona nimezisikia na kwanza kuzisikia mwaka huu nimezisikia zamani sana mimi nazijua zamani sana nazifahamu kitambo sana zamani sana na yani kuna vitu vingi sori sana nyuma ambavyo unajua bana ishwa siku bana mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu unajua kwa sitaki kumhukumu kwa chochote kwa sababu ule ni malaika Mungu na mimi kama Diamond mimi nishakuwa au nishakuwa nawasaidia au na wawezesha watoto wa wengi ambao pengine sio damu yangu so mimi nahitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au kufanya nini au unajua hivyo niko cool tu lakini tu hasa kwa wazazi unajua kuomba tu na sio tu kwake labda pengine kama kuna yote au nini sitaki kusema ni kulitolea sahihi ni hivi au iko hivi kwa sababu mwenye ufahamu wa kweli hiyo inakuwa ni mzazi wa kike mama ndo anajua kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema kile mzazi ndo anajua hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana na nimeanza kuzichunguza kuzifuatilia na nini yani nishaingia deep kwa kina nishaongea naye paka yeye muda sana kwa hiyo shasiku ule malaika bana so yeah. Tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini atakuja atakuwa kuwa anajua bana so sema tu mamake sasa mwenyewe kwa namna nzuri ya kuweka mtoto ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto ujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi yani mimi nime yani kuna namna ujisikie vizuri looking at myself the way how I grew up kwa maisha yangu yani unajua hivyo kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa kubwa zani sikumbuki mwaka 2000 oh really 2000 na kitu sio 2000 na ngapi nadhani kabla hii juzi watu ambao wanasikia mimi nishajua zamani way back way back oh yeah kama tayari kwa kiongea mzee Abdul kwa siwezi kumjibu siwezi kusema nini na nini na nini na baki naona kama kwa siku bwana shule mzee wangu namwekea heshima ah mambo ya wazazi mimi naheshimugi sana mambo ya watoto naheshimu sana kwa sababu kwa siku hii dunia tunapita tu very true very true eh yani tutakufa kwa na maana na tusiangalie sana kwenye undugu za damu sio damu lakini mtu kama anachoweza kusaidia saidia kama